Antonieta. Nawasalimu nyinyi wote mnanitazama kwa Sawa TV. Kwa majina naitwa Antonita Mudhoni, nimeokoka na mpenda Yesu na nimefurahia kukuja mahali hapa. Nimekuja hapa mni support na Mungu atawabariki. Umetuambia unaitwa Antonieta Mudhoni, hujatuambia uko na miaka ngapi, hujatuambia uko darasa lipi. Sasa nataka uelezee mtazamaji wetu ya kuwa uko darasa gani, uko na miaka ngapi, unafanyanga nini, kwa sababu leo ni siku ya shule na hatukuoni wewe uko huku badala ya kuwa na watoto wengine kule ukisoma. Nataka uelezee mtazamaji kuhusu hayo. Asanti, na mimi niko darasa la 4, nasomea shule ya Bogone Primary School, iko Kinamba Ngarwa. Na leo nimekuja hapa kuwatembelea Sawa, wale wananitazama kwa Sawa TV. Niko na miaka 9. Na Mungu atabariki. Aya, Antonieta Mudhoni, unataka uniambie, kwa sababu leo hauko shuleni huku kwa Sawa TV, umetuletea nini, unataka kusema nini, unafanyanga nini kama hauko darasani, kama saa hii hauko shuleni, si ndio? Haya, ni nini ama ambalo ambacho kimekuleta hapa siku ya leo? Tunataka utueleze kama hauko shule ama wakati uko shule, kuna kitu kingine ambayo huwa unaendeleza ukiwa na huo umri uko nao wa miaka 9? Ndio, naendelezanga nyimbo bado. Mama ananisaidia kutunga nyimbo. Sasa nimekuja juu niko na wimbo. Sasa bado niko na launching na waalika. Kwa hivyo una mambo mingi sana sana ambayo umetutayarishia siku ya leo. Ndio. Aya, sasa ningetaka utuambie ama utueleze, umesema wewe wewe ni mwimbaji. Ndio. Nataka kwanza uguzie tu wimbo, ama ulianza kuimba ukiwa na miaka ngapi? Nilianza kuimba nikiwa na miaka 5. Nikaimba wimbo ya kwanza inaitwa Amani Kenya. Ya pili nikaimba Asante Yesu. Na ingine nikaimbia Ruto, tunakupenda Ruto. Wacha tuende hatua kwa hatua, uniambie kuna ile wimbo ambao umesema uliimba ukiwa na miaka 5, ulijuaje kwamba wewe unaweza kuwa na wimbo, unaweza tunga kama uliimbia nchi yetu Kenya? Ndiyo. Kwa sababu nimesikia umeita ni Amani Kenya, si ndio? Haya, nataka utuambie, ama ni nini hicho ulijua ya kwamba ukiwa na miaka 5 ungeweza kuwa umetunga wimbo, na ilikuwaje? Hiyo, kulikuwa na mashida sana, watu walikuwa napigana, kulikuwa na vita kubwa. Sasa nikaona niwaambia wa Kenya amani nchi yetu. Haya, wacha nikate tu kidogo. Ni wapi kulikuwa na shida, ni wapi kulikuwa na vita? Kulikuwa kama uko pai, tulikuwa Nairobi, kulikuwa kutu kwengi kama Kenya hivyo. Kwa hivyo hakukuwa na amani. Hakukuwa. Nataka tu kwa ufupi uguzie ile wimbo ambayo uliimba, ama hiyo uguzie tu hiyo Amani Kenya, ndio tusikie kama ni wewe uliimba ama ni mtu mwingine. Ndio. Amani Kenya, amani, amani Kenya, amani kwa Wakikuyu, amani kwa Wajaluo, amani kwa Mijikenda, amani, amani Kenya kwa watu wote. Nataka uelezee mtazamaji, wakati wewe umesema ama umeenda umeambia mama ya kwamba uko na ndoto fulani ambayo wewe umeona usiku, wewe wote ukiimba, ama ni ile tu sauti inakufikia na asubuhi unarauki unapata kwamba ushatunga wimbo, ama inakuanga vipi? Ni sauti nasikia inaniambia imba. Mungu anakuja anajipata. Sasa naota kwa ndoto, naona ninaimba, ninatunga nyimbo. Sasa hiyo sauti inaingia kwa akili, mwimbo inakuja kwa akili. Sasa nikiamka nakuja naambia mama niko na wimbo, mama ananisaidia na niendeleshea hapo, wananipeleka studio. Mama ndiye huwa anakusaidia sana sana wakati wakati wimbo imekufikia. Umetuambia kwamba ile tu wimbo ya amani umeuguzia. Ningetaka uguzie wimbo ile ingine umetuambia inaitwa Asante Yesu. Kuna wimbo ingine ambao umeimba inaitwa Asante Yesu. Hebu tuguzie tusikie kama ile sauti tulisikia pale ni yako ama ni ya mtu mwingine. Ndio. Asante Yesu kwa wema wako.
Asante Yesu inuliwe. Asante Yesu kwa ema wako. Asante Yesu inuliwe. Fadhili zako ni za milele. Wema wako Bwana unadumu. Fadhili zako ni za milele. Wema wako Bwana unadumu. Wow. Kautuambia kwamba wakati uliimba ile wimbo ya amani, ulikuwa na kutarajia ama ulitarajia kwenda kumuona ama ulikuwa unapanga aje wakati ulimuimbia His Excellency wa President Uhuru? Ulipata nafasi ya kwenda kumuona ama uliimba tu na ikawa hivyo, ikaenda hivyo? Asante kwa swali hiyo. Tuliko na siku Ruto alikuwa amekuja mwiki PCA. Tulipofika waibaji wakakosa nafasi ya kuimba, pia mimi nikakosa nafasi. Na mimi nilikuwa nimealikwa na kikundi cha Ten Sako kama mwibaji. Ruto alipomaliza akaenda akaelekea kwa gari yake, nikapewa kikombe cha dhahabu nimpelekee. Kapitia kwa miguu ya watu, nikamia, nikagongwa mpaka nikamfikia. Ruto akachukua, nikampea kikombe cha dhahabu, akaninua akaniwekelea kwa kifua. Juu nilikuwa nimeumia, nikaanza kulia. Alafu akanichuma hapa, akaniweka chini, wakaongea na mama mmoja hapo. Akaniuliza, toto mama yako ako wapi? Kwenda kumwangalia mama yangu, nikamkosa mama huyo. Akasema yeye ndio mama yangu. Aliposema, Ruto akanichukua akaniweka chini, wakaongea na huyo mama. Kwa hivyo ile nafasi tu umewahi pata ni ya kukutana na deputy wa President Uhuru. Ndiyo. Wewe wakati uliiba, kwa sababu ulisema ni amani katika Kenya, wakati huo, kwa sababu tunaona ni miaka mine, kwa hivyo inamaanisha Uhuru ndiye bado alikuwa the president, eh? Hujawahi pata nafasi ya kwenda kumuona president, achana na deputy. Uhuru, umewahi kuwa na ile nafasi ya kwenda kumuona, umpata naye? Ndiyo. Huyo alikuwa amekuja kwa kanisa ingine. Ile siku alikuwa anapakwa mafuta kwa kanisa. Tukaenda, lakini sikupata nafasi. Oh, hamjawahi ongea na yeye. Una ile shauku, ungetaka kwenda kumuona ama bado unasema tuwe siku ya Mungu ikifika, ama uko na hiyo shauku ama? Mimi nasema tu siku Mungu atakuja, Mungu anibariki tu. Kwa hivyo wewe una matumaini, ile ungependa sana sana kwenda kumuona Uhuru, si ndio? Ndio.